Moses ni mtoto wangu firstborn. Sasa Moses tuliwachana wakati nilienda nilitua kazi huko Sudan, South Sudan. Nikaenda kutoka mahali pale nikawa niko na shida ya mwili. Nikashikwa na TB nikuwa huko. Sasa nilishughulika na mwili wangu. Tukasema kwa sababu kijana ni mkubwa, kwa sababu alituacha akiwa na miaka 20, ataenda alafu atarudi. Sasa katika ile hali ya kushughulikiwa na mwili wangu ilichukua miaka 3. Tukisema tu atarudi. Imeenda mpaka imefika miaka 12. Hatukuwahi muona, lakini si kukua nimekufa moyo. Mimi nimeokoka, ninaamini Yesu. Niliamini huu mtoto wangu kwa sababu jicho la Bwana huzunguka kwa second dunia mzima. Nilijua jicho la Mungu wakati linazunguka litamuona mahali yako. Na Mungu ana uwezo wa kukomand kila roho na kila sauti mtii. Nikajua siku moja Mungu atanirudishia huu mtoto wangu. Wakati niliomba nikiamini Mungu atanirudishia, nikajua wakati wa Bwana ndio unaofaa. Na wakati wa Mungu umefika, na ninashukuru Mungu hata sijui niseme nini. My child for the last 12 years, sijawahi kumuona na macho yangu. Mwaka 12. Tumejaribu in all means. Tukafika mahali, tukaachia Mungu. And today is our great day.